Mji mkongwe wa Zanzibar ni kati ya miji ambayo imeingizwa katika urithi wa kimataifa. Hii ni kwa sababu imekidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa viwemo. Kwa mfano, mji mkongwe ni wa pekee kutokana na vifaa na utaalamu uliotumika. Kwa karne nyingi umekuwa na harakati za kibiashara baina ya Afrika na Asia. Zanzibar ina historia kubwa ya biashara ya utumwa, kwani ndiyo iliyokuwa bandari kuu ya Afrika Mashariki. Mji mkongwe uliingizwa katika urithi wa kimataifa mnamo mwaka 2000. Na ndipo mashirika mengi ya kiserikali na sio ya kiserikali yakaja kwa ajili ya kuulinda na kuutunza mji mkongwe ili usiharibiwe. Miongoni mwa mashirika hayo ni Accra. Mashirika haya kwa pamoja, ilipofika siku ya uhifadhi wa urithi wa kimataifa, walifanya semina na wanafunzi wa skuli mbalimbali ambazo zimo ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar. Laura Basi ni project manager wa Accra. School are very big school and the cinema is very small. We didn't have the opportunity to invite all of you, all the school. So you have now a big responsibility coming back and share with your friends what you've been exposed today and what's been I don't know, someone there was telling what we can do. Yeah, think yourself as a seed. We have been putting a seed in your hand. Let it growing and share it with your friends, your family and your brother. Thank you very much. Madina Haji ni mkuu wa kitengo na utafiti na mahusiano. Semina iliendelea. Kwa hivyo kuna vitu ambapo wewe mwenyewe vinaweza vikakuvutia mlenda. Mji mkongwe kuna nyumba zimejengwa za Kiswahili. Nyumba za Kiswahili tunazijua sote Waswahili hapa. Haya, nyumba za Kiswahili ukiona elevation yake, kwa elevation ni ile sehemu umepiga picha kwa yote ndio elevation eh. Iko kama hivi kuanzia pa unaona mpaka mwisho wa nyumba. Lakini hii ni plan. Akasha kuna nyumba za Kiarabu, hii ni plan ya nyumba za Kiarabu. Ukiingia tu nyumba ya Kiarabu unakuta sebule na majlis. Majlis sasa hivi si sasa hivi kama mnaijua tunasema ile sehemu ya kuwekea mito. Si lazima iwe mito. Inawezekana ikakuwa kwa baraza, inawezekana ikakuwa kwa viti. Majlis kwa Arabu ni sehemu ya kupumzika tu ya kukaa. Kwa hivyo kisha kutoka hapo unakuta hizi ngazi za kuendea akesha courtyard iko katikati. Akesha uko kwingine ndio vyumba. Kwa nini iko courtyard katikati? Ni kwa sababu wanawake walikuwa hawaruhusiwi kutoka nje ovyo. Sawa, wanawake, na hizo ni mila zetu sisi, tunatakiwa tuzifate. Sio kila kati, ndiyo unasoma, lakini unasoma sikuizi, ukiamka asubuhi, mama chana wa skuli, mama ninaenda, humsaidia hata mama wako kufyagia huoni huruma. Wanawake kazi zetu nyingi, siseme wanaume msifanye, no. Wanawake na wanaume ni sasa, kwa sababu kama mtu mwingine kaza wanawake, wanaume wote, au nyote mnaenda skuli, usimsaidia dadako. Haiwezekani, lakini mimi nasema mila za wakati huo ilikuwa wanawake, yani wao wanakaa ndani. Kwa hivyo katika corridor humu walikuwa wanapata kupunga upepo kwa sababu ndio unatoka unapata ile fresh air kutoka nje. Kwa hivyo zile sehemu zao zilikuwa kufanya nini? Semina iliendelea huku wanafunzi wakiwa makini na yale yote waliokuwa wakisomeshwa. Kama hiyo haitoshi, pia alikuwepo bwana Matofali ambaye ni mtaalamu wa ngoma za asili na mambo ya utamaduni. Bwana huyu aliendelea kutoa mafunzo kwa ustadi wa hali ya juu. Na mara nyingine wanafunzi walicheka kutokana na vituko vyake. Alikigusia cha lugha. Umuhimu wake niliuona tulipokwenda India 99 kwa mambo haya haya ya sanaa. Bahati wengi wanafikiri sanaa ni uhuni. Sanaa yani ukionekana msanii unaonekana mtu ambaye yani huku katika jamii yani wewe hupo tu. Lakini watu wanatupenda na sanaa yetu wanaipenda, lakini thamani ya sisi wasanii, watu wasanii ni watu ambao hawana hata thamani, ni waburudishaji wa sisi ambao tunakula, alafu watu kumbe sio hivyo. Sanaa ina umuhimu wake. Kwa upande wangu nitaka nianze kazi ya sanaa 93 mpaka leo 2000
ndo nimestaafu kuingia jukwani, lakini nafanya kazi ya sanaa nje ya jukwaa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo toka kipindi hicho na nilicheza ngoma, kafanya filamu, sasa hivi niko kwenye tasnia ya filamu na mambo mengine. Sawa. Kwa hiyo wazee wetu waliturithisha sisi na sisi tumepokea, tunaendeleza kunarithisha wengine. Kwa hiyo nilibahatika kwenda Dubai mara mbili, kipindi mwezi mmoja na kipindi kingine mwezi mmoja na nusu, lakini India wiki mbili na Mayotte kisiwa cha Faransa kile. Basi nimekwenda wiki mbili, nashukuru alhamdulillah. Nimekwenda huko na mimi nimeweka nimechafua chafua ndege zile nne kidogo. Tumeelewana? Yaani hiyo sio ndani msimu kafikia na wapia na vitabu. Pia walikuwepo watu wa mchezo wa kuigiza wa jukwani. Wasanii hawa walitoa burudani vya kutosha kwa wanafunzi waliokuwepo ukumbini. Igizo lao walilipa jina la Mama, wakiwa na maana kwamba mama ndo mji mkongwe wa Zanzibar. Hapa usinihukumu mimi mama. Mimi simo. Simo kabisa ni hao. Hao. Oh. Ni hao mama, mimi simo. Kwani mama, wewe ulikuwa ukiziona juhudi zangu za kuhakikishia kwamba wewe unaendelea kubaki usiku na mchana, mama nilikuwa nikihangaika. Ah, mama. Ah. Nenda mama. Mama nenda. Usiwasikilize tena hawa. Wewe nenda tu mama. Sijui. Kwani nani ni mimi? Waumwa. Eh? Waumwa. Au nimepagawa? Labla. Eh? Au nilikuwa nimepagawa manake? Nakariri tu haya maneno bila kujua mantiki yake. Mama nenda. Kila mmoja alionekana kuchoka. Na hatimaye tukapata mapumziko mafupi kwa ajili ya chakula cha mchana. Tuliporejea, Bwana Makame Juma ambaye ni director tueleza kinaga ubaga kuhusu urithi wa kimataifa wa mji mkongwe wa Zanzibar na uhusiano wao juu ya jumuiya ya mji mkongwe. Malengo ya jumuiya, kitu chote kile kilichoanzishwa bila kuwa na malengo. Hata wewe unakwenda shule kwa sababu utakuwa na malengo unataka yatimie. Kwa jumuiya pasi mji mkongwe ilianzishwa ikiwa na malengo yafuatayo. Kwanza, kujenga na kuongeza mwamko juu ya urithi wa mji mkongwe wa Zanzibar na masuala ya uhifadhi yanayohusiana na hayo. Tunajengaje mwamko? Kwa mfano kama hivi, tunawaita wanafunzi, tunawaelezea kuhusu mji mkongwe, umuhimu wake, matatizo yake yaliyokuwepo, pamoja na namna gani nyinyi kama wanafunzi mnaweza mkatumia muda wenu au akili zenu, wakati wenu katika kulinda na kuhifadhi mji mkongwe. Lakini pia kutetea utunzaji na uimarishaji endelevu wa mazingira yaliyopo tayari. Lakini vile vile kushirikiana na kujenga ubia baina ya wadau wote wenye maslahi na mji mkongwe. Ndio kama mnaona tunashirikiana uhifadhi mji mkongwe, kuna mamlaka ya mji mkongwe, kuna Accra ambayo ni international NGO, ni jumuiya ya kimataifa inatokea Italy, makao makuu yake yako Italy. Lakini tunashirikiana nao na sio hao tu, wengi na mtaona baadaye kwa wale ambao tunashirikiana nao. Lakini pia kukusanya na kutoa taarifa za kusaidia tafiti zinazohusiana na mji mkongwe. Kuna watu wanasoma tayari, kuna watu wanaandika vitabu. Kwa hiyo huwa wanataka taarifa ili ziweze kuwasaidia katika kukamilisha kile ambacho wanafanya nini, wanakiandaa. Kwa hiyo watu sehemu mbalimbali duniani huwa wanakuja hapa mji mkongwe. Wale watalii naona wanakuja, kila mmoja anakuja na malengo yake. Kuna wengine wanakuja kutembea, wengine kwa starehe, wengine wanakuja kusoma. Tayari. Wengine wanakuja fanya kusoma. Wanakuja kutafuta data, wanafanya utafiti. Kwa sisi huwa tunasaidia kuwapa zile taarifa. Tayari eh? Na taarifa na kijua anasoma vitabu pale, kuna kama library, wanapata taarifa na wao wanaziandikia, wanatuletea ripoti. Wao wanafanikiwa kwenye kusoma na sisi tunakuwa tumewasaidia kutengeneza tafiti. Wanafunzi walipewa fursa ya kuuliza maswali. Naitwa Abdul Halim Hanimali kutoka shule ya Tekotoni 454B. Salamu kwanza, ningeanza introduction kwa ndani ya nchi yetu Zanzibar sema na nchi nzima. Wanasema kuna tetesi kwa katika sehemu chafu mbaya ni mji mkongwe. Lakini sasa nyinyi mmekuja kutoa awareness juu hili tatizo, kwa sisi wenyewe tunaweza kuleta sawa hili umbi wetu sasa. Sasa tangu kwanza mpaka sasa hivi mpita support gani katika kuboresha mazingira? Maana kuna majengo, baadaye kuna mazingira. Na ukiangalia mazingira mji mkongwe
bado mabaya tena mabaya sana. Je, support gani mlioipata kutoka serikali katika kuendeleza hichi kitu katika majengo na mazingira yake? Asante. Swali langu ni kwamba Bimadina ulitueleza kwamba majengo ya Mji Mkongwe yamegawika katika grade tofauti. Ukaanza na grade 1, ukaelezea grade 2 na ukatuambia kwamba hayana grade ambayo inaitwa grade 3. Sasa mimi naliulizia lile Anglican Church liko katika grade gani? Na imewezekanaje lile jengo kuondoshwa umbile lake la asili lililokuwa juu na udongo likaekwa tiles? Swali langu namba 1. Niingie katika kesi ya ushauri labda. Ushauri wangu katika kesi ya utunzaji wa Mji Mkongwe. Unajua huwezi kumfundisha mtu bila kwanza kumpa elimu akaelewa ni ipi faida ya Mji Mkongwe. Naelewa kwamba hizi ni miongoni mwa hatua ambazo nyinyi wenyewe mmejipanga ili kuweza kuelimisha watu juu hatua za utunzaji wa Mji Mkongwe. Lakini wapo watumiaji mahususi wa ule Mji Mkongwe, kwa mfano kama wafanyabiashara na wale wakaazi wa ile Mji Mkongwe. Ni vyema kama mkatumia labda mbinu ya kuchapisha vipeperushi, mkampa kila fanya biashara. Ingawa wengine wapo watakofungia maandazi na kuuzia mafenesi sio mbaya, lakini lengo lenu nyinyi tayari mtakuwa mmeshalifikisha kwamba lengo lenu nyinyi ni kuelimisha. Na hata kama mtakuwa tayari mmeweka law ambazo zifuatwe juu ya ule Mji Mkongwe, wewe tayari kama umeshamhabarisha una uhuru wa kumpa shtaka lolote. Lakini bila kumuelimisha kwanza akaelewa ni zipi faida ambazo zinapatikana na Mji Mkongwe ama ni hasara gani ambazo tunazipata, lazima kwanza aelewe kiundani, ndipo ambapo utaweza kuweka sheria za kwa mwenyewe binafsi. Asante. Pongeze kasi. Bi Madina naye akiajibu kwa ufasaha zaidi. Anatoa swali akashambia katika. Na katika nilivyosema kama grade 1 hutakiwi kubadilisha kitu chochote. Lakini katika kitu pale tuni monument fund ndio fadhili. Monument fund ni hao wenyewe wanaojua sawa uhifadhi kuliko taasisi watu wa mamlaka mkoa. Sawa eh? Ambao kule kulikuwa kuna vuja kule kwenye bati. Tukaangalia yale material dunia nzima. Dunia nzima hamna sasa hivi. Kwa hivyo kama hamna inabidi tufanye nini? Tufanye mbadala na tutaliacha livuje. Ndio maana ikabidi tufanye nini? Tubadilishe. Tumeelewana eh? Lakini Anglican Church ni nini? Grade 1 building. Lakini kutokana na tatizo hilo ikabidi tufanye. Na pale pana ma expert sawa kuhifadhi wenyewe wako pale ma expert. Si kama imefanywa. Sawa. Wanafunzi wengine hawakuwa na maswali bali walitoa mapendekezo. Ni nini kifanyike ili Mji Mkongwe wa Zanzibar uwe salama na uendelee kuwemo katika urithi wa kimataifa? Kwa sina swali ila ilikuwa kama na suggestion kama itakuwa inawezekana. Mimi naisi katika moja za rule ambazo kwa zimewekwa hapa katika kuhakikisha tunolinda mji wetu. Nilifikiria kama itawezekana au kutakuwa na possibility yote ile ya kuwezesha mtu wote yule ambaye kwa atamuona maybe katika sisi au miongoni ya jamii inayozungumka anaharibu au ni miongoni mwa watu ambao wanaharibu yale mazingira yanayozunguka mji wetu. Kwa mfano hapa mliongea kama kuna watu wanajenga katika siku ambazo kwa mamlaka haifanyi kazi siku za weekend. Sasa ingelikuwa kuna possibility yote ya kumwekea mtu wote, pengine mimi nimemuona mtu anaharibu mazingira, je, kutakuwa na zaadi yoyote ambayo kwa naweza nikatunukiwa katika kuhakikisha? Na ni kwa sababu sasa nyingine naweza nikakuwa na naenda kuripoti mtu fulani anafanya kitu fulani, lakini hakuna maybe hata ulinzi ambao unanihakikishia mazingira yangu, kwa sababu kuna watu wengine ni powerful katika country, wakati mtu anayefanya kile kitu ni powerful. Kwa ndapokuwa naenda kupeleka ile maybe mtu fulani anafanya kitu fulani, nahisi kama itakuwa kama najiatarishia maisha yangu, ukizingatia maybe bado mwanafunzi na still na dream nyingi za kufika mbali. Kwa ni nahitaji kama ni suggestion nzuri sana. Wao wanaacha mdomo alafu wanaenda kutia puani, kwa sababu Mji Mkongwe ni wao kwanza, ndipo tushirikane na sisi wengine. Lakini sitoshe pia Mji Mkongwe wangu mimi na mwenzangu, kwa sababu mimi nasoma school na shule yangu ipo sehemu gani? Ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo sote tunajikuta mwisho wa siku tunazunguka sehemu hiyo hiyo. La pili kwamba tuangalie huu Mji Mkongwe unachafuliwa vipi. Tumeonyeshwa njia tofauti na njia mbalimbali. Lakini pia miongoni mwa causes au chanzo cha kuchafuliwa kwa Mji Mkongwe kuna improper of waste
product. Kwamba hizi waste product, hizi takataka, hazina utupaji maalum. Madasbin yapo sehemu za foro na sehemu nyingine. Lakini tukiangalia sehemu nyingine madasbin hayapo, vitu vya kutilia uchafu. Je, ile taka ndogo ndogo, unajua taka ndogo ndogo mtu anadharau sana. Kanunua voucher, kachuna, anatupa wapi? Anatazama chini, anatupa tu chini. Kwa hiyo anaona ile haiathiri. Kumbe lile ndio tatizo kubwa zaidi kuliko jingine. Kwa tunavyoenda tunavyoenda tunazalisha taka nyingi na mwisho wa siku madhara yanakuwa mengi. Tunaweza kupata effect hapo ya disease, maradhi na mambo mengine. Pia kuna causes nyingine ya overloading vehicles. Yaani sema kwamba ule ongezeko la vyombo vya moto. Ndio. Sasa hili nahisi la kulishughulikia zaidi ni kamati hizi zilizowekwa. Kwa sababu magari makubwa yanapita mjini na ndio yanosababisha kuharibika kwa majengo tofauti na ule mwingine. Semina ilimalizika na wanafunzi wakaondoka. Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Kila mmoja alionekana kufurahi. Siku hii ilikuwa ni siku ya mwisho ya maadhimisho haya. Kulikuwa na michezo mingi ya kuvutia kama vile mashindano ya mbio za punda. Vijana hawa kila mmoja alipania yeye ndiye awe mshindi. Polisi nao wali escort vizuri na hatimaye mshindi akapatikana. Kama hiyo haitoshi, kulikuwa na mbio za magunia za wanafunzi wa primary school kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Hehehehe, ilifurahisha sana kwani wengine hawakuwa